Kitabu cha pili cha Wafalme. Wafalme wa pili, sura ya pili. Ikawa wakati ulipofika ambapo Mwenyezi Mungu alitaka kumchukua Eliya mbinguni katika upepo wa kisulisuli. Eliya na Elisha walikuwa njiani wakitoka Gilgali. Baadaye walipokuwa njiani, Eliya alimwambia Elisha, "Tafadhali wewe kaa hapa, Mwenyezi Mungu amenituma niende Betheli." Lakini Elisha akamwambia, "Naapa kwamba kama Mwenyezi Mungu aishivyo na kama wewe mwenyewe uishivyo, sitakuacha." Basi wakaenda pamoja hadi Betheli. Wanafunzi wa manabii waliokuwa huko wakamwendea Elisha wakamuuliza, "Je, unajua kwamba leo Mwenyezi Mungu atamchukua bwana wako?" Elisha akajibu, "Naam, najua. Nyamazeni." Eliya akamwambia Elisha, "Tafadhali kaa hapa. Mwenyezi Mungu amenituma niende Yeriko." Lakini Elisha akakataa akisema, "Naapa kwamba kama Mwenyezi Mungu aishivyo na kama wewe mwenyewe uishivyo, sitakuacha." Basi wakaenda pamoja mpaka Yeriko. Wanafunzi wa manabii huko Yeriko wakamwendea Elisha na kumuuliza, "Je, unajua kwamba hivi leo Mwenyezi Mungu atamchukua bwana wako?" Elisha akawajibu, "Naam, najua. Nyamazeni." Kisha Eliya akamwambia Elisha, "Tafadhali wewe kaa hapa. Mwenyezi Mungu amenituma niende mtoni Yordani." Lakini Elisha akasema, "Naapa kwamba kama Mwenyezi Mungu aishivyo na kama wewe mwenyewe uishivyo, sitakuacha." Basi wakaenda pamoja. Manabii 50 wakawafuata mpaka mtoni Yordani. Eliya na Elisha wakasimama karibu na mto, nao manabii wakasimama mbali kidogo. Eliya akalivua vazi lake, akalikunja na kuyapiga maji. Maji yakagawanyika katika sehemu mbili, nao wakavuka hadi ng'ambo ya pili, wakapitia mahali pakavu. Walipofika ng'ambo, Eliya akamwambia Elisha, "Niambie unalotaka nikufanyie kabla sijaondolewa kwako." Elisha akamwambia, "Naomba sehemu maradufu ya roho yako." Eliya akajibu, "Ombi lako ni gumu. Hata hivyo, utakipokea kipawa changu hicho ikiwa utaniona wakati nitakapoondolewa kwako. Lakini usiponiona, basi hutapewa." Walipokuwa wanatembea na kuongea, ghafla gari la moto likatokea pamoja na farasi wa moto, likawatenganisha. Naye Eliya akachukuliwa mbinguni katika kisulisuli. Elisha alipoona tukio hilo akalia, "Baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake." Basi Elisha hakumuona tena Eliya. Ndipo Elisha alipoyashika mavazi yake na kuyararua vipande viwili. Kisha akaliokota vazi la Eliya lililomwangukia. Akarudi na kusimama ukingoni mwa mto Yordani. Akayapiga maji kwa vazi la Eliya akisema, "Yuko wapi Mwenyezi Mungu, Mungu wa Eliya?" Alipoyapiga maji yakagawanyika sehemu mbili, naye akavuka hadi ng'ambo. Wale wanafunzi wa manabii kutoka Yeriko walipomuona walisema, "Roho ya Eliya iko kwa Elisha." Wafalme wa pili, sura ya nne. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wanafunzi wa manabii akamwendea Elisha akamwambia, "Mtumishi wako mume wangu amefariki, na kama ujuavyo
alikuwa mcha Mungu. Lakini aliyemwia fedha amekuja kuwatwaa wanangu wawili wawe watumwa wake. Elisha akamuuliza, sasa nikusaidieje? Niambie kile ulicho nacho nyumbani. Mama huyo mjane akamjibu, mimi mtumishi wako sina kitu chochote ila chupa ndogo ya mafuta. Elisha akamwambia, nenda kwa jirani zako uazime vyombo vitupu vingi kadiri utakavyopata. Kisha uende wewe pamoja na wanao, mjifungie ndani ya nyumba na muanze kujaza mafuta. Kila chombo mnachojaza kiwekeni kando. Akaenda na kujifungia ndani ya nyumba na wanawe na kuanza kumimina mafuta ndani ya vyombo. Vilipojaa vyote, akamwambia mwanawe mmoja wapo, niletee chombo kingine. Mwanae akamjibu, vyote vimejaa. Hapo mafuta yakakoma kutiririka. Akarudi kwa mtu wa Mungu na kumweleza habari hiyo. Naye mtu wa Mungu akamwambia, nenda ukauze hayo mafuta na kulipa madeni yako. Ndipo wewe na wanao mtaishi kwa kutumia hayo yatakayobaki. Siku moja Elisha alikwenda Shunemu ambako alikaa mama mmoja tajiri. Mama huyu akamwalika Elisha kwa chakula. Na toka siku hiyo ikawa kawaida Elisha kula chakula kwake kila alipopitia huko. Mama huyo akamwambia mumewe, sina shaka kwamba mtu huyu anayefika kwetu kila mara ni mtakatifu wa Mungu. Mbona basi tusimjengee chumba na huko tumwekee kitanda, meza, kiti na taa ili akitumie kila anapotutembelea? Siku moja Elisha akaja huko na kuingia chumbani mwake ili apumzike. Akamuuliza mtumishi wake Gehazi, muite huyu mama Mshunami. Alipomwita alikuja na kusimama mbele yake. Naye Elisha akamwambia Gehazi, mwambie tumeona jinsi alivyotushughulikia, sasa anataka tumtendee jambo gani? Je, angependa aombewe lolote kwa mfalme au kwa jemadari wa jeshi? Mama Mshunami akamjibu, mimi ninaishi miongoni mwa watu wangu. Elisha akasema, tumfanyie nini basi? Gehazi akamjibu, hakika hana mtoto na mumewe amekuwa mzee. Elisha akamwambia, muite. Naye akamwita, akaja na kusimama mlangoni. Elisha akamwambia, majira kama haya mwakani, utakapotimia mwaka ujao, wakati kama huu, utakuwa na mtoto mikononi mwako. Mama akamjibu, la, bwana wangu, wewe ni mtu wa Mungu. Usinidanganye mimi mtumishi wako. Lakini huyo mwanamke akapata mimba na kuzaa mtoto wakati kama huo mwaka uliofuata, kama Elisha alivyokuwa amemwambia. Mtoto huyo alipokuwa, alitoka siku moja pamoja na baba yake, akafuatana na wavunaji. Naye akamwambia baba yake, ole kichwa changu, naumwa na kichwa. Baba yake akamwambia mtumishi wake mmoja, mpeleke kwa mama yake. Alipofikishwa kwa mama yake, alikaa juu ya magoti ya mama yake mpaka adhuhuri. Alafu akafa. Mama yake akampeleka na kumlaza kitandani mwa mtu wa Mungu. Akaufunga mlango na kuondoka. Akamwita mumewe na kumwambia, nipe mtumishi mmoja na punda mmoja ili nimwendee mara moja yule mtu wa Mungu. Kisha nitarudi. Mumewe akamuuliza, mbona unataka kumuona leo? Leo si siku ya mwezi mwandamo wala sabato? Akamjibu, usijali. Akatandika punda na kumwambia mtumishi,
Sasa kaza mwendo, wala usipunguze mpaka nitakapokuambia. Basi akaondoka, akaenda mpaka mlima Kalmeli alipokuwa mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu alipomuona akija, akamwambia Gehazi mtumishi wake, tazama, namuona mshunami akija. Kimbia mara moja ukakutane naye na kumwambia, hujambo? Mume wako hajambo? Mtoto hajambo? Naye mshunami akamjibu, hatujambo. Alipofika mlimani kwa mtu wa Mungu, akamshika miguu, naye Gehazi akakaribia ili amuondoe. Lakini mtu wa Mungu akamwambia, muache, kwani ana uchungu mkali, naye Mwenyezi Mungu hakunijulisha jambo hilo. Huyo mama akamwambia, bwana wangu, je, si nilikuomba mtoto? Kwani sikukusihi usije ukanipa matumaini ambayo yangenipa huzuni baadaye? Elisha akamwambia Gehazi, chukua fimbo yangu uondoke mara moja. Usisimame njiani kumwamkia mtu yeyote. Na mtu yeyote akikuamkia njiani, usipoteze wakati kurudisha salamu. Nenda moja kwa moja mpaka nyumbani na kuweka fimbo yangu juu ya mtoto. Mwanamke akamwambia Elisha, kama Mwenyezi Mungu aishivyo na kama wewe uishivyo, sitakuacha. Basi Elisha akaondoka na kufuatana naye. Gehazi akatangulia mbele, na alipofika akaweka fimbo ya Elisha juu ya uso wa mtoto. Lakini hakukuonekana dalili yoyote ya uhai. Akarudi na kukutana na Elisha, akamwambia, kijana hakufufuka. Elisha alipofika akaingia peke yake chumbani na kuona maiti ya kijana kitandani. Basi akafunga mlango na kumuomba Mwenyezi Mungu. Ndipo akajilaza juu ya mtoto, mdomo wake juu ya mdomo wa mtoto, na macho yake juu ya macho ya mtoto, na mikono yake juu ya mikono ya mtoto. Na alipokuwa amekaa hivyo, mwili wa mtoto ukaanza kupata joto. Elisha akasimama na kutembea tembea chumbani. Kisha akarudi na kujilaza tena juu ya mtoto. Mtoto akapiga chafya mara saba. Halafu akafungua macho. Elisha akamwita Gehazi na kumwambia, muite yule mshunami. Alipoitwa, Elisha akamwambia, mchukue mwanao. Akainama miguuni pa Elisha kwa shukrani na kumchukua mwanawe. Wafalme wa pili, sura ya tano. Naamani, kamanda wa jeshi la mfalme wa Aramu, alikuwa mtu mashuhuri, aliyependwa sana na bwana wake. Kwani kwa njia yake, Mwenyezi Mungu aliiletea nchi ya Aramu ushindi. Alikuwa askari hodari, lakini alikuwa na ugonjwa wa ukoma. Katika vita walivyokuwa wakipigana na Israeli, Waaramu walikuwa wamemchukua msichana mmoja mdogo kutoka Israeli. Naye akawa anamtumikia mke wa Naamani. Siku moja akamwambia bibi yake, mke wa Naamani, laiti bwana wangu angekwenda na kumuona yule nabii aliyeko Samaria, angemponya ugonjwa wake. Naamani alipopata habari hii, akaenda kwa mfalme na kumweleza habari za mtoto huyu. Mfalme wa Aramu akamwambia, chukua barua hii umpelekee mfalme wa Israeli. Hivyo Naamani akaondoka, huku amechukua vipande 1,030 vya fedha, vipande 6,000 vya dhahabu, na mavazi 10 ya sikukuu. Barua yenyewe iliandikwa hivi: barua hii ni ya kumtambulisha kwako ofisa wangu Naamani. Nataka umtibu huu ugonjwa wake. Mfalme wa Israeli aliposoma barua hii, alirarua mavazi yake na kusema, mbona mfalme wa Aramu anataka nimtibu mtu huyu ukoma wake?
Kwani anafikiri mimi ni Mungu aliye na uwezo wa kuua au kufufua? Fahamuni basi, muone ya kwamba mtu huyu anataka kuniletea mzozo. Elisha, nabii wa Mungu, alipopata habari kwamba mfalme wa Israeli ameyararua mavazi yake, alituma ujumbe kwa mfalme akamuuliza, "Mbona umeyararua mavazi yako? Mlete mtu huyo kwangu ili apate kujua kwamba kuna nabii katika Israeli." Naamani akaenda na farasi wake na gari lake mpaka mlangoni mwa Elisha. Elisha akamtuma mtumishi wake amwambie, "Nenda ukaoge mara saba mtoni Yordani, nawe utapona kabisa." Lakini Naamani alikasirika sana, akaenda zake akisema, "Nilidhani kwamba hakika tanijia na kumuomba Mwenyezi Mungu, Mungu wake, apitishe mikono yake juu ya mahali ninapougua na kuniponya. Isitoshe, je, mito Abana na Farpari ya huko Dameski si bora kuliko mito yote ya Israeli? Je, nisingeweza kuoga humo na kupona?" Akaondoka na kurudi nyumbani huku amekasirika sana. Watumishi wake wakamwendea na kumwambia, "Baba yetu, kama nabii angekuambia ufanye jambo fulani gumu, je, hungelifanya? Sasa aliyokuambia tu ni jioshe ili upone." Basi Naamani akateremka mtoni Yordani, akajitumbukiza humo mara saba kama alivyoagizwa na Elisha mtu wa Mungu. Naye akapona kabisa. Ngozi yake ikawa imara na yenye afya kama ya mtoto mdogo. Ndipo akarudi kwa mtu wa Mungu pamoja na watu wake, akasema, "Sasa najua kwamba hakuna Mungu yeyote ila tu Mungu wa Israeli. Kwa hiyo tafadhali sasa upokee zawadi za mtumishi wako." Elisha akajibu, "Naapa kwa Mwenyezi Mungu aliye hai ambaye ninamtumikia kwamba sitapokea zawadi yoyote." Naamani akamsihi, lakini Elisha akakataa kabisa. Naamani akasema, "Ikiwa hutapokea zawadi zangu, basi tafadhali umpatie mtumishi wako udongo unaoweza kubebwa na nyumbu wawili. Kwani toka leo mimi mtumishi wako sitatoa sadaka za kuteketezwa wala dhabihu kwa miungu mingine ila tu kwa Mwenyezi Mungu. Naye Mwenyezi Mungu na nisamehe ninapofuatana na mfalme wangu kwenda kuabudu katika hekalu la Rimoni, mungu wa Aramu. Naomba Mwenyezi Mungu anisamehe." Elisha akamwambia, "Nenda kwa amani." Naamani akaenda zake. Alipokuwa bado hajaenda mbali, Gehazi, mtumishi wa Elisha mtu wa Mungu, akasema, "Tazama, bwana wangu amemwachilia Naamani Mwaramu aende bila kupokea chochote alicholeta. Kama Mwenyezi Mungu aishivyo, nitamfuata ili nipate kitu kutoka kwake." Hapo akaondoka kumfuata Naamani. Naamani alipotazama na kuona mtu anamfuata mbio, akashuka garini mwake, akaenda kukutana naye. Basi akamuuliza, "Je, kuna usalama?" Gehazi akajibu, "Mambo yote ni sawa, ila tu bwana wangu amenituma nikuambie kwamba sasa hivi amepokea watu wawili wa kundi la manabii katika nchi ya milima ya Efraimu, naye angependa uwape vipande 3,000 vya fedha na mavazi mawili ya sikukuu." Naamani akasema, "Tafadhali chukua vipande 6,000 vya fedha." Akamsihi, kisha akamfungia mafungu mawili na kumpa mavazi mawili ya sikukuu. Akawapa watumishi wake wawili na kuagiza wafuatane na Gehazi. Walipofika mlimani alipoishi Elisha,
Gehazi akachukua mafungu ya fedha kutoka kwa watumishi wa Naamani na kuyapeleka ndani nyumbani mwake. Kisha akawaruhusu wale watumishi waende zao, nao wakaondoka. Alafu Gehazi akaingia nyumbani kwa Elisha na kuanza kumhudumia. Elisha akamuuliza, "Ulikwenda wapi?" Gehazi akajibu, "Sikuenda mahali popote." Lakini Elisha akamwambia, "Kwani roho yangu haikuwa pamoja nawe wakati mtu yule alipotoka garini mwake na kuja kukutana nawe? Je, huu ndio wakati wa kupokea fedha na mavazi, mashamba ya mizeituni na mizabibu, kondoo na ng'ombe, au watumishi wa kiume na wa kike? Kwa hiyo ukoma wa Naamani utakushika wewe na wazawa wako milele." Basi Gehazi aliondoka akiwa tayari ameshikwa na ukoma, na ngozi yake ilikuwa nyeupe kama theluji. Wafalme wa pili, sura ya sita. Siku moja wanafunzi wa manabii walimlalamikia Elisha wakisema, "Mahali hapa tunapokaa ni padogo sana kwetu. Turuhusu tuende Yordani tukate miti ili tujijengee mahali patakapotutosha." Elisha akawajibu, "Nendeni." Mmoja wao akamwomba akisema, "Tafadhali uwe radhi uende na watumishi wako." Naye akajibu, "Nitakwenda." Hivyo akaenda pamoja nao. Na walipofika mtoni Yordani, wakaanza kukata miti. Mmoja wao alipokuwa anakata miti, shoka lake likachomoka na kuanguka majini. Akalia akisema, "Sasa bwana wangu, nitafanya nini? Shoka hili tulikuwa tumeliazima." Elisha akauliza, "Lilianguka wapi?" Mtu huyo akamuonesha. Elisha akakata kijiti na kukitupa majini, na papo hapo shoka likaelea juu ya maji. Elisha akamwamuru alichukue, naye akanyosha mkono akalichukua. Wakati mmoja kulikuwa na hali ya vita kati ya Aramu na Israeli. Basi mfalme wa Aramu akashauriana na maofisa wake kuhusu mahali watakaposhambulia. Lakini Elisha akampelekea habari mfalme wa Israeli ajihadhari na mahali hapo, kwa kuwa Waaramu walikuwa tayari kupashambulia. Basi mfalme wa Israeli akapeleka askari wake karibu na mahali alipoambiwa. Elisha aliendelea kumuonya mfalme, naye mfalme alijiweka katika hali ya tahadhari. Jambo hilo lilifanyika mara nyingi. Mfalme wa Aramu akafadhaishwa sana na hali hiyo. Akawaita maofisa wake akawauliza, "Niambieni, ni nani kati yenu anayetusaliti kwa mfalme wa Israeli?" Mmoja wao akajibu, "Hakuna anayetusaliti, ee mfalme. Anayehusika ni Elisha, nabii aliyeko huko Israeli. Yeye humwambia mfalme wa Israeli chochote unachosema, hata ukiwa katika chumba chako cha kulala." Mfalme akawaambia, "Nendeni mkapeleleze, mjue mahali alipo, nami nitawatuma watu wamkamate." Basi wakamwarifu kwamba Elisha alikuwa huko Dothani. Kwa hiyo mfalme akapeleka huko jeshi kubwa pamoja na farasi na magari ya kukokotwa. Jeshi hilo likafika huko wakati wa usiku na kuuzingira mji. Mtumishi wa Elisha alipoamka mapema kesho yake na kutoka nje, akaona jeshi pamoja na farasi na magari ya kukokotwa limeuzingira mji. Akarudi ndani akasema, "Ole wetu, ee bwana wangu. Sasa tutafanya nini?" Elisha akamjibu, "Usiogope, kwa sababu walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja nao.
Kisha Elisha akaomba, Ee Mwenyezi Mungu, umfumbue macho ili apate kuona. Basi Mwenyezi Mungu akamfumbua macho huyo kijana, akaona farasi na magari ya moto yakiwa kila mahali katika mlima wote kumzunguka Elisha. Waaramu waliposhambulia, Elisha alimuomba Mwenyezi Mungu akisema, Na kuomba ufanye watu hawa wawe vipofu. Mwenyezi Mungu akasikiliza ombi lake na kuwafanya vipofu. Ndipo Elisha akawaendea na kuwaambia, Mmepotea njia. Huu sio mji ambao mnautafuta. Nifuateni, nami nitawapeleka kwa yule mnayemtafuta. Naye akawaongoza mpaka Samaria. Mara walipoingia mjini, Elisha akaomba akisema, Ee Mwenyezi Mungu, wafumbue macho ili waone. Mwenyezi Mungu akasikia ombi lake, akawafumbua macho. Nao wakajikuta wako katikati ya mji wa Samaria. Mfalme wa Israeli alipowaona Waaramu, alimuuliza Elisha, Je, niwaue? Elisha akajibu, La, usiwaue. Kwani hawa unaotaka kuwaua uliwateka kwa upanga wako na mshale wako? Wape chakula na maji, wale na kunywa, kisha waache warudi kwa bwana wao. Mfalme wa Israeli akawafanyia karamu kubwa. Walipomaliza kula na kunywa, akawarudisha kwa bwana wao. Toka wakati huo, Waaramu hawakuishambulia tena nchi ya Israeli. Baadaye Mfalme Ben-Hadadi wa Aramu akakusanya jeshi lake lote, akatoka na kuuzingira mji wa Samaria. Matokeo yake ilikuwa njaa kali katika mji wa Samaria. Kichwa cha punda kiligharimu vipande 80 vya fedha, na gramu 100 za mavi ya njiwa ziligharimu vipande 5 vya fedha. Siku moja mfalme wa Israeli alipokuwa anatembea juu ya ukuta wa mji, alisikia mwanamke mmoja akimwita. Mfalme akamwambia, Mwenyezi Mungu asipokusaidia, mimi nitakupa msaada kutoka wapi? Kutoka katika kiwanja cha kupuria au kutoka katika shinikizo? Shida yako ni nini? Mara mfalme aliposikia maneno ya mwanamke huyo, alirarua nguo zake kwa huzuni. Na watu waliokuwa karibu na ukuta waliona kwamba alikuwa amevaa vazi la gunia ndani yake. Naye akasema, Mungu aniue, Elisha mwana wa Shafati asipokatwa kichwa leo. Ndipo akatuma mjumbe kwenda kumleta Elisha. Wakati huo huo, Elisha alikuwa nyumbani pamoja na wazee waliomtembelea. Kabla ya mjumbe wa mfalme kufika, Elisha akawaambia wazee, Yule muuaji amemtuma mtu kuja kunikata kichwa. Atakapofika hapa, fungeni mlango, wala msimruhusu aingie. Pia bwana wake anamfuata nyuma. Kabla hata hajamaliza kusema, mfalme akafika akasema, Msiba huu umetoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa nini niendelee kumgojea tena? Wafalme wa pili, sura ya 7. Elisha akamjibu, Sikiliza neno la Mwenyezi Mungu. Kesho wakati kama huu, humu Samaria, kilo 3 za unga bora wa ngano zitagharimu fedha shekeli 1 ya fedha, na kilo 6 za shairi kadhalika zitagharimu fedha shekeli 1. Kapteni mwaminifu wa mfalme akamwambia Elisha, Kama Mwenyezi Mungu mwenyewe angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hilo litawezekana? Elisha akamjibu, Utaona kwa macho yako mwenyewe, lakini wewe hutakula. Kulikuwa na watu wanne wenye ugonjwa wa ukoma waliokuwa nje ya milango ya mji wa Samaria, ambao walisemezana wao kwa wao, Mbona tunakaa hapa tukifa njaa? Hakuna maana ya kuingia mjini, kwa sababu huko tutakufa. Kwa hiyo
hebu twende kwenye kambi ya Waaramu. Inawezekana wakatuua au wasituue. Hivyo, giza lilipoanza kuingia, wakaenda kwa kambi ya Waaramu. Lakini walipofika huko, hapakuwa na mtu. Maana Mwenyezi Mungu alilifanya jeshi la Waaramu lisikie sauti kama ya jeshi kubwa lililokuwa na magari na farasi. Waaramu wakadhani kuwa mfalme wa Israeli amekodisha majeshi ya Wahiti na wa Misri kuja kuwashambulia. Basi katika usiku huo Waaramu walikimbia wote ili kuyaokoa maisha yao, wakiacha mahema yao, farasi na punda wao, na hata kambi yao jinsi ilivyokuwa. Wakoma wale wanne walipofika pembeni mwa kambi, waliingia ndani ya hema moja, wakala na kunywa vile walivyopata humo. Wakachukua fedha, dhahabu na nguo, wakaenda kuzificha. Wakaingia katika hema nyingine na kufanya vivyo hivyo. Lakini wakaambiana, tunalofanya si sawa. Hii ni habari njema tuliyo nayo leo. Na ikiwa tutangoja mpaka asubuhi, bila shaka tutaadhibiwa. Twende mara moja tukawaambie watu wa nyumba ya mfalme. Hivyo wakaondoka katika kambi ya Waaramu na kuwaita walinda malango ya mji na kuwaambia, tulikwenda katika kambi ya Waaramu na hatukuweza kumwona wala kumsikia mtu yeyote. Farasi na punda wangali wanafungwa na mahema yako kama walivyoyaacha. Walinda malango wakaeneza habari hii mpaka ikafika nyumbani kwa mfalme. Ingawa kulikuwa bado giza, mfalme aliamka na kuambia maofisa wake, mimi najua mpango wa Waaramu. Wanajua tuna njaa mjini. Sasa wameacha kambi yao kwenda kujificha ili tutakapokwenda kutafuta chakula, watukamate sote hai na kuteka mji. Mmoja kati ya maofisa wake akasema, watu wengi tayari wameangamia kama vile wale ambao wamekwisha fariki. Tafadhali utume watu wachache na farasi watano wa wale waliobaki ili waende kuona kumetokea nini. Wakachagua watu na kuwapa magari mawili. Mfalme akawatuma kuwafuata Waaramu akisema, nendeni mkaone. Watu hao wakaenda mpaka Yordani, na njiani waliona nguo na vifaa vingine Waaramu walivyoacha walipokuwa wanakimbia. Wakarudi na kumpasha mfalme habari. Watu wa Samaria wakatoka na kuteka nyara kambi ya Waaramu. Kama vile Mwenyezi Mungu alivyosema, kilo tano za unga safi wa ngano au kilo kumi za shairi ziliuzwa kwa kipande kimoja cha fedha. Naye mfalme alikuwa amemweka ofisa mlinzi wake kulinda lango la mji. Ofisa huyo alikanyagwa papo hapo langoni na kuuawa na watu, kama vile Elisha mtu wa Mungu alivyotabiri wakati mfalme alipokwenda kumuona. Elisha alikuwa amemwambia mfalme kwamba wakati kama huo siku iliyofuata, kilo tano za unga mzuri wa ngano au kilo kumi za shairi zingeuzwa kwa kipande kimoja cha fedha. Lakini hapo awali kapteni alikuwa amembishia Elisha akisema, kama Mwenyezi Mungu mwenyewe angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Naye Elisha alikuwa amemjibu, utaona yakitendeka, lakini chakula chenyewe hutakila. Na hivyo ndivyo ilivyotokea. Kapteni akafa kwa kukanyagwa na watu kwenye lango la mji. Wafalme wa pili, sura ya nane. Elisha alikuwa amemwambia mwanamke aliyeishi Shunemu, ambaye alikuwa amemfufua mwanawe, ondoka na jamaa yako uhamie ugenini, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameleta njaa itakayokuwamo nchini kwa muda wa miaka saba. Akamshauri ahame aende mahali pengine.
Huyo mwanamke akaondoka, akafanya kama mtu wa Mungu alivyosema, akaenda pamoja na jamaa yake na kukaa kama mgeni katika nchi ya Filistia kwa miaka saba. Miaka saba ilipokwisha, alitoka Filistia akarudi Israeli na kwenda kwa mfalme kuomba arudishiwe nyumba yake na shamba lake. Akamkuta mfalme anaongea na Gehazi akisema, tafadhali nieleze miujiza ambayo hutendwa na Elisha. Gehazi alipokuwa anamweleza mfalme jinsi Elisha alivyofufua mtu aliyekufa, mwanamke huyo alitoa ombi lake kwa mfalme. Gehazi akasema, "Ee mfalme, huyu ndiye mwanamke ambaye Elisha alimfufua mwanawe." Mfalme alipomuuliza mwanamke huyo, yeye alimweleza. Mfalme akamwita ofisa wake na kumwamuru amrudishie mwanamke huyo mali yake yote pamoja na mapato yote ya mashamba yake katika muda huo wote wa miaka saba. Baadaye Elisha alikwenda Damasko. Wakati huo mfalme Beni Hadadi alikuwa mgonjwa, na alipoambiwa kwamba Elisha alikuwa Damasko, alimwambia ofisa wake Hazaeli, mpelekee mtu wa Mungu zawadi, umwambie atafute shauri kwa Mwenyezi Mungu kama nitapona au la. Hazaeli akapakia zawadi za kila aina ya mazao ya Damasko, kiasi cha mizigo ya ngamia 40, na kumpelekea Elisha. Alipofika kwa Elisha, alimwambia, mtumishi wako Ben Hadadi, mfalme wa Aramu, amenituma kwako. Yeye anauliza, nitapona ugonjwa huu? Basi Elisha akamjibu, atapona, lakini Mwenyezi Mungu amenionyesha kwamba atakufa. Wafalme wa pili, sura ya 13. Nabii Elisha aliugua ugonjwa mbaya sana. Alipokuwa karibu kufa, mfalme Yehoashi wa Israeli alimtembelea. Alipomfikia Elisha, alilia akisema, baba yangu, baba yangu, magari ya Israeli na wapanda farasi wake. Elisha akamwamuru, hebu lete upinde na mishale. Yehoashi akavileta. Elisha akamwambia ajitayarishe kupiga mishale. Mfalme akajitayarisha, na Elisha akaiweka mikono yake juu ya mikono ya mfalme. Mfalme alifuata maagizo ya nabii na kufungua dirisha ambalo lilielekea Aramu. Elisha akatoa amri, tupa mshale. Mara tu mfalme alipotupa mshale, nabii akasema, wewe ndio mshale wa Mwenyezi Mungu ambao kwao atapata ushindi juu ya Waaramu. Utapigana na Waaramu huko Afeki mpaka uwashinde. Ndipo Elisha akamwambia mfalme achukue mishale mingine na kuipiga chini. Mfalme akapiga mishale chini mara tatu, kisha akaacha. Elisha alikasirika sana, akamwambia mfalme, mbona hukupiga mara tano au sita? Hivyo ungewaangamiza Waaramu kabisa, lakini sasa utawashinda mara tatu tu. Elisha alifariki, akazikwa. Kila mwaka makundi ya Wamoabu yalikuja kuishambulia nchi ya watu wa Israeli. Wafalme wa pili, sura ya 14. Katika mwaka wa pili wa enzi ya Yehoyashi mwana wa Yehoahazi huko Israeli, Amazia mwana wa Yoashi mfalme wa Yuda alianza kutawala. Alipoanza kutawala alikuwa na umri wa miaka 25, naye alitawala katika Yerusalemu kwa muda wa miaka 29. Mama yake aliitwa Yehoyadini wa Yerusalemu. Alitenda yaliyo mema mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini hakuwa kama babu yake Daudi, bali alifanya mambo yote kama Yoashi baba yake, isipokuwa mahali pa ibada milimani hapakuharibiwa
na watu waliendelea kutambika na kufukiza ubani mahali hapo. Mara tu Amazia alipojiimarisha mamlakani, aliwaua watumishi waliomuua mfalme baba yake. Lakini hakuwaua watoto wa wauaji kama ilivyoandikwa katika kitabu cha sheria za Mose. Mwenyezi Mungu anapotoa amri akisema, wazazi hawatauawa kwa ajili ya watoto wao, wala watoto hawatauawa kwa ajili ya wazazi wao, bali kila mtu atauawa kwa ajili ya dhambi zake mwenyewe. Amazia aliwaua Waedomu 10,000 katika bonde la chumvi. Aliutwaa kwa nguvu mji wa Sela na kuuita Yoktheeli, na hivi ndivyo unavyoitwa mpaka sasa. Kisha Amazia akatuma wajumbe kwa Yehoyashi mwana wa Yehoahazi mwana wa Yehu mfalme wa Israeli akisema, njoo tupambane. Lakini Yehoashi mfalme wa Israeli alimpelekea ujumbe Amazia mfalme wa Yuda akisema, siku moja mbaruti wa Lebanoni uliuambia mwerezi wa huko Lebanoni pia, muoze binti yako kwa mwanangu. Lakini mnyama wa mwituni akapita hapo na kuukanyaga kanyaga mbaruti huo. Sasa wewe Amazia umewashinda kabisa wa Edomu, na moyo wako unakufanya ujivune. Ridhika na utukufu wako, ukakae nyumbani. Ya nini kujitafutia taabu zitakazo kuangamiza wewe mwenyewe pamoja na watu wako wa Yuda? Lakini Amazia hakujali. Kwa hiyo Yehoyashi mfalme wa Israeli alitoka akakabiliana uso kwa uso na Amazia huko vitani Bethshemeshi nchini Yuda. Watu wa Yuda walishindwa na watu wa Israeli, na kila mmoja alirudi kwake. Yehoashi mfalme wa Israeli alimteka Amazia mfalme wa Yuda mwana wa Yoashi mwana wa Ahazia huko Bethshemeshi. Alafu akauendea Yerusalemu na kuubomoa ukuta wake kutoka lango la Efraimu mpaka lango la pembeni, umbali wa karibu mita 200. Alichukua dhahabu yote na fedha, hata na vifaa vyote vilivyokuwa katika nyumba ya Mwenyezi Mungu na katika hazina ya ikulu. Pia alichukua mateka, kisha akarudi Samaria. Matendo mengine yote ya Yehoashi, ushujaa wake na vita alivyopigana na mfalme Amazia wa Yuda, yameandikwa katika kitabu cha mambo ya nyakati za wafalme wa Israeli. Yehoashi alifariki, akazikwa katika makaburi ya kifalme huko Samaria. Mwanae Yeroboamu akatawala mahali pake. Wafalme wa pili, sura ya 17. Katika mwaka wa 12 wa enzi ya mfalme Ahazi wa Yuda, Hoshea mwana wa Ela alianza kutawala Israeli. Akatawala huko Samaria kwa miaka 9. Alitenda dhambi mbele ya Mwenyezi Mungu, ingawa sio kama wafalme wa Israeli waliomtangulia. Mfalme Shalmanesa wa Ashuru alimshambulia, naye Hoshea akawa mtumishi wake na kumlipa ushuru. Lakini wakati mmoja Hoshea alituma wajumbe kwa mfalme wa Misri akiomba msaada. Ndipo akaacha kulipa ushuru kwa mfalme Shalmanesa wa Ashuru kama alivyozoea kufanya kila mwaka. Shalmanesa alipoona hivi, alimfunga Hoshea kwa minyororo na kumweka gerezani. Kisha mfalme wa Ashuru akaivamia nchi nzima na kuufikia mji wa Samaria na kuuzingira kwa muda wa miaka 3. Katika mwaka wa 9 wa utawala wa Hoshea, mfalme wa Ashuru aliuteka Samaria na kuwachukua watu wa Israeli mateka mpaka Ashuru. Baadhi yao akawaweka katika mji wa Hala, wengine karibu na mto Habori, mto Gozani, na wengine katika miji ya Media. Haya yote yalitendeka kwa sababu watu wa Israeli
walimwasi Mwenyezi Mungu, Mungu wao, ambaye aliwatoa kutoka mikononi mwa mfalme wa Misri. Pia waliabudu miungu mingine na kufuata njia za mataifa ambayo Mwenyezi Mungu aliyafukuza mbele ya Waisraeli, na kufanya matendo ya wafalme wa Israeli walioyaingiza nchini. Watu wa Israeli walitenda kwa siri mambo yasiyokuwa mema mbele ya Mwenyezi Mungu, Mungu wao. Walijenga mahali pa juu pa kuabudia miungu ya uongo katika kila mji, kuanzia mnara wa walinzi mashambani hadi katika mji wenye ngome, juu ya kila kilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi. Walijenga nguzo za mawe na sanamu za mungu wa kike Ashera, na wakafukiza ubani kwenye madhabahu zote za miungu ya uongo, kufuatia desturi za mataifa ambayo yalifukuzwa na Mwenyezi Mungu. Walimkasirisha Mwenyezi Mungu na matendo yao maovu, na walitumikia sanamu ambazo Mwenyezi Mungu alikuwa amewakataza akisema, "Msifanye hivyo." Mwenyezi Mungu alituma manabii na waonaji kuionya Israeli na Yuda akisema, "Acheni njia zenu mbaya, mkatii amri zangu na maagizo yangu, kufuatana na sheria nilizowapa babu zenu, na ambazo niliwapeni kupitia kwa watumishi wangu manabii." Lakini wao hawakutii. Walikuwa wagumu kama babu zao ambao hawakumwamini Mwenyezi Mungu, Mungu wao. Walikataa kutii maagizo yake. Hawakushika agano alilofanya na babu zao. Licha ya kupuuza maonyo yake, waliabudu sanamu zisizokuwa na maana, mpaka hata wao wenyewe hawakuwa na maana tena. Walifuata desturi za mataifa yaliyowazunguka. Walipuuza amri za Mwenyezi Mungu, wala hawakuzizingatia. Walivunja amri zote za Mwenyezi Mungu, Mungu wao. Wakatengeneza sanamu za miungu ya ndama wawili wa kusubu. Vile vile wakatengeneza sanamu za mungu wa kike Ashera, wakaabudu na vitu vyote vya angani, na wakamtumikia Baali. Waliwatambika watoto wao wa kiume na wa kike kwa miungu ya uongo. Wakataka shauri kwa watabiri na wachawi. Walinuia kabisa kutenda maovu mbele ya Mwenyezi Mungu. Wakamkasirisha sana. Basi Mwenyezi Mungu akawakasirikia sana watu wa Israeli na kuwafukuza kabisa mbele yake. Hakuacha mtu isipokuwa kabila la Yuda peke yake. Lakini hata watu wa Yuda hawakutii amri za Mwenyezi Mungu, Mungu wao, bali walifuata desturi zilizoletwa na watu wa Israeli. Mwenyezi Mungu aliwakataa Waisraeli wote, akawaadhibu na kuwaacha mikononi mwa adui wakali, na kisha akawafukuza mbele yake. Baada ya Mwenyezi Mungu kutenga watu wa Israeli kutoka ukoo wa Daudi, walimtawaza Yeroboamu mwana wa Nebati kuwa mfalme. Naye Yeroboamu aliwafanya watu wa Israeli kumwacha Mwenyezi Mungu na kutenda dhambi kubwa sana. Waisraeli walitenda dhambi alizotenda Yeroboamu. Hawakuweza kuziacha mpaka hatimaye Mwenyezi Mungu akawafukuza kutoka mbele yake, kama vile alivyokuwa amesema kupitia kwa watumishi wake wote manabii. Kwa hiyo watu wa Israeli walichukuliwa mateka kutoka nchi yao wenyewe mpaka Ashuru, ambako wanakaa hata sasa. Wafalme wa pili, sura ya 18. Katika mwaka wa tatu wa enzi ya Hoshea mwana wa Ela, mfalme wa Israeli, Hezekia mwana wa Ahazi, mfalme wa Yuda, alianza kutawala. Alikuwa na umri wa miaka 25 alipoanza kutawala. Alitawala miaka 29 huko Yerusalemu. Mama yake alikuwa Abi binti Zekaria. Alitenda mema mbele ya Mwenyezi Mungu, kama alivyofanya Daudi babu yake. Aliharibu mahali pote pa juu pa kuabudia miungu ya uongo, na kuvunja nguzo za kutambikia
na kuvunja nguzo za Mungu Ashera. Kadhalika alivunja nyoka ya shaba ambayo Mose alitengeneza iliyoitwa Nehushtani. Mpaka wakati huo watu wa Israeli walikuwa wakiitambikia. Hezekia alimtegemea Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli. Hakuna aliyekuwa kama yeye kati ya wafalme wa Yuda waliomfuata au waliomtangulia. Yeye hakumwasi Mwenyezi Mungu wala hakuacha kumfuata, bali alishika amri za Mwenyezi Mungu alizomwamuru Mose. Basi Mwenyezi Mungu alikuwa pamoja naye na alimfanya kufaulu kwa kila alilotenda. Alimwasi mfalme wa Ashuru na kukataa kumtumikia. Aliwapiga Wafilisti mpaka mji wa Gaza na nchi iliyouzunguka, kuanzia mnara wa walinzi mpaka mji wenye ngome. Katika mwaka wa nne wa enzi ya Hezekia, ambao pia ulikuwa mwaka wa saba wa enzi ya Hoshea mwana wa Ela mfalme wa Israeli, Shalmanesa mfalme wa Ashuru alishambulia mji wa Samaria na kuuzingira. Mwishoni mwa mwaka wa tatu wa Ashuru waliuteka Samaria. Ilikuwa katika mwaka wa sita wa enzi ya Hezekia na pia mwaka wa tisa wa enzi ya Hoshea mfalme wa Israeli, Samaria ulipotekwa. Mfalme wa Ashuru aliwachukua watu wa Israeli mateka mpaka Ashuru na kuwaweka wengine wao katika mji wa Hala na karibu ya Habori, mji wa Gozani, pia na wengine katika miji ya Media, kwa sababu wa Israeli hawakutii sauti ya Mwenyezi Mungu, Mungu wao, bali walivunja agano lake, hata hawakusikia wala kutii yote Mose mtumishi wa Mwenyezi Mungu aliyowaamuru. Mnamo mwaka wa 14 wa utawala wa mfalme Hezekia, mfalme Senakeribu wa Ashuru aliishambulia miji yote yenye ngome ya Yuda na kuiteka. Hezekia akatuma ujumbe kwa Senakeribu huko Lakishi na kumwambia, "Nimefanya makosa. Tafadhali, komesha mashambulio yako kwangu. Nami nitalipa chochote utakacho." Mfalme wa Ashuru akaagiza Hezekia amletee tani 10 za fedha na tani 1 ya dhahabu. Hezekia akampelekea fedha yote iliyokuwa katika nyumba ya Mwenyezi Mungu na katika hazina za nyumba ya mfalme. Kadhalika aling'oa dhahabu kutoka katika milango ya hekalu la Mwenyezi Mungu, na ile dhahabu ambayo yeye mwenyewe aliiweka kwenye mihimili ya mlango, yote akampelekea Senakeribu. Kisha mfalme wa Ashuru alimtuma jemadari mkuu, amiri mkuu, mkuu wa matoashi, pamoja na jeshi kubwa kutoka Lakishi kwenda kwa mfalme Hezekia huko Yerusalemu. Walisafiri na kufika Yerusalemu. Nao walipowasili, waliingia na kusimama karibu na mfereji wa bwawa lililoko upande wa juu katika barabara kuu inayoelekea uwanda wa Dobi. Walipomwita mfalme Hezekia, walilakiwa na Eliakimu mwana wa Hilkia ambaye alikuwa msimamizi wa ikulu, Shebna aliyekuwa katibu, na Yoa mwana wa Asafu mwandishi wa tarehe. Ndipo jemadari mkuu alipowaambia, "Muambieni Hezekia, hivi ndivyo anavyosema mfalme mkuu, mfalme wa Ashuru: ni ujasiri wa namna gani huu unaouwekea matumaini? Je, unadhani kuwa maneno matupu ndiyo maarifa na nguvu katika vita? Ni nani unayemtegemea hata ukaniasi? Angalia, sasa unategemea Misri, utete uliovunjika, ambao utamchoma mkono yeyote atakaye utegemea. Hivyo ndivyo Farao mfalme wa Misri alivyo kwa wote wale wanaomtegemea. Lakini hata kama mkiniambia, tunamtegemea Mwenyezi Mungu, Mungu wetu, jueni kwamba ni huyo Mungu ambaye Hezekia aliharibu mahali pa juu na madhabahu zake
na kuwaambia watu wa Yuda na watu wa Yerusalemu waabudu tu mbele ya madhabahu iliyoko Yerusalemu. Basi fanyeni mkataba na bwana wangu mfalme wa Ashuru. Mimi nitawapatia farasi 2,000 kama mtaweza kupata wapanda farasi. Mwawezaje kumrudisha nyuma ofisa mmoja kati ya watumishi wa bwana wangu walio na cheo cha chini sana, wakati mnategemea Misri kuwaletea magari na wapanda farasi? Zaidi ya hayo, je, munafikiri nimekuja bila amri ya Mwenyezi Mungu ili kuishambulia na kuiangamiza nchi hii? Mwenyezi Mungu ndiye aliyeniambia, ishambulie nchi hii na kuiangamiza. Basi Eliakimu mwana wa Hilkia, Shebna na Yoa wakamwambia huyo jemadari mkuu. Daudi akamwambia Abigaili, tafadhali sema nasi kwa lugha ya Kiaramu, maana tunaielewa. Usiseme nasi kwa lugha ya Kiebrania, kwa kuwa watu walioko ukutani wanasikia. Yule jemadari mkuu akawaambia, je, bwana wangu amenituma kutoa ujumbe huu kwa bwana wenu na kwenu tu? Je, hakunituma pia kwa watu wanaokaa ukutani ambao wamehukumiwa pamoja nanyi kula mavi yao wenyewe na kunywa mikojo yao wenyewe? Kisha huyo mkuu wa matoashi akasimama akapaza sauti na kusema kwa lugha ya Kiebrania, sikilizeni maneno ya mfalme mkuu, mfalme wa Ashuru. Hivi ndivyo anavyosema mfalme: msimkubali Hezekia awadanganye, kwa sababu hataweza kuwaokoa mikononi mwa mfalme. Msikubali awashawishi, ili mumtegemee Mwenyezi Mungu akisema, Mwenyezi Mungu atatuokoa na mji huu hautatiwa mikononi mwa mfalme wa Ashuru. Msimsikilize Hezekia, maana mfalme wa Ashuru anasema, muwe na amani nami na jisalimisheni kwangu. Hapo kila mmoja wenu ataweza kula matunda ya mzabibu wake mwenyewe na matunda ya mtini wake mwenyewe na kunywa maji ya kisima chake mwenyewe, mpaka baadaye nitakapokuja na kuwapeleka mbali katika nchi kama hii yenu, nchi yenye nafaka na divai, nchi yenye mikate na mashamba ya mizabibu, nchi yenye mizeituni na asali, ili mpate kuishi, msije mkafa. Msimsikilize Hezekia anapoahadaa akisema, Mwenyezi Mungu atatuokoa. Je, kuna yeyote kati ya miungu ya mataifa aliyeokoa nchi yake kutoka mikononi mwa mfalme wa Ashuru? Je, iko wapi miungu ya Hamathi na Arpadi? Iko wapi miungu ya Sefervaimu, Hena na Iva? Je, ameiokoa Samaria mikononi mwangu? Ni nani miongoni mwa miungu ya nchi hizi aliyeokoa nchi zao mikononi mwangu hata Mwenyezi Mungu aweze kuokoa mji wa Yerusalemu? Lakini watu wote walinyamaza, hawakumjibu neno, kama vile walivyoamriwa na mfalme Hezekia akisema, msimjibu. Kisha Eliakimu mwana wa Hilkia, Shebna katibu, na Yoa mwana wa Asafu mwandishi wakamwendea Hezekia huku mavazi yao yakiwa yameraruka. Wakamweleza maneno ya jemadari mkuu. Jemadari mkuu. Wafalme wa pili, sura ya 19. Mfalme Hezekia alipopata habari hizo,
alirarua mavazi yake, akavaa gunia, akaingia katika nyumba ya Mwenyezi Mungu. Aliwaamuru Eliakimu, mkuu wa ikulu, Shebna, katibu, na wazee wa makuhani, wamwendee nabii Isaya mwana wa Amozi, wakiwa wamevaa mavazi ya magunia. Nao wakamwambia Isaya, Hezekia anasema hivi, leo ni siku ya huzuni, ya kukemewa na ya dharau. Sisi tumekuwa kama mama ambaye anataka kujifungua mtoto, lakini hana nguvu ya kumzaa. Inawezekana Mwenyezi Mungu, Mungu wako alisikia maneno ya jemadari mkuu, ambaye ametumwa na mfalme wa Ashuru, bwana wake, ili kumtukana Mungu aliye hai. Naye Mwenyezi Mungu, Mungu wako, atakaripia maneno aliyosikia. Kwa hiyo, waombee watu waliobaki. Basi, hao watumishi wa mfalme Hezekia, walipokwisha fika kwa Isaya, aliwaambia, mwambieni bwana wenu kwamba Mwenyezi Mungu asema hivi, usiogope kwa sababu ya maneno uliyoyasikia, ambaye watumishi wa mfalme wa Ashuru wameyasema kunikebehi. Tazama, nitamfanya mfalme asikie uvumi, halafu atarudi katika nchi yake, na huko nitamfanya awawe kwa upanga. Kisha yule jemadari mkuu aliposikia kwamba mfalme wa Ashuru alikuwa ameondoka Lakishi, aliondoka na kumkuta akishambulia mji wa Libna. Halafu mfalme alipopata habari kwamba Tirhaka mfalme wa Kushi anakuja kupigana naye, alituma wajumbe kwa Hezekia akisema, mwambieni Hezekia mfalme wa Yuda, usikubali Mungu wako unayemtegemea akudanganye kwa kukuahidi kwamba Yerusalemu hautatekwa na mfalme wa Ashuru. Wewe umekwisha sikia jinsi wafalme wa Ashuru walivyozitenda inchi nyingine na kuziangamiza kabisa. Je, wadhani wewe utaokoka? Je, miungu ya mataifa iliyokoa Gozani, Harani na Resefu na Waedeni waliokaa Terasari, mataifa ambayo babu zangu waliangamiza, wako wapi wafalme wa Hamathi, Aripadi, Sefarvaimu, Hena na Waiva? Mfalme Hezekia alipokea barua kutoka kwa wajumbe na kuisoma. Kisha akaenda na kuingia katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, naye akaiweka mbele yake Mwenyezi Mungu. Halafu akamuomba Mwenyezi Mungu akisema, Ee Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli, unayekaa katika kiti cha enzi juu ya viumbe wenye mabawa, ni wewe tu uliye Mungu unayetawala falme zote za ulimwengu. Wewe uliumba nchi na mbingu. Ee Mwenyezi Mungu, fumbua macho uone, tega sikio lako uyasikie matusi yote ambayo Senakeribu amepeleka kukutukana wewe Mungu uliye hai. Ee Mwenyezi Mungu, ni kweli kwamba wafalme wa Ashuru wameangamiza mataifa na nchi zao. Walitupa miungu yao motoni kwa sababu haikuwa miungu kweli, bali sanamu za miti na mawe zilizochongwa na mikono ya watu. Sasa, ee Mwenyezi Mungu, Mungu wetu, nakusihi utuokoe makuchani mwa Senakeribu. Falme zote za dunia zijue kwamba ni wewe peke yako, ee Mwenyezi Mungu, uliye Mungu. Kisha Isaya mwana wa Amozi akatuma ujumbe kwa Hezekia akisema, hivi ndivyo anavyosema Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli, nimesikia ombi lako kwangu,
Kuhusu Senakeribu mfalme wa Ashuru. Hili ndilo neno la Mwenyezi Mungu alilosema kuhusu Senakeribu. Anakudharau. Anakubeza binti Sioni. Anatikisa kichwa chake nyuma yako binti Yerusalemu. Je, uliyekuwa unamkashifu na kumdhihaki ni nani? Nani umemwinulia sauti na kukodoa macho kwa kiburi juu ya mtakatifu wa Israeli? Kwa kuwatuma wajumbe wako umemkashifu Bwana. Wewe umesema, kwa magari yangu mengi ya vita nimekwea vilele vya milima mpaka kilele cha Lebanoni. Nimekata mierezi yake mirefu na misunobari mizuri mizuri. Nimeingia mpaka ndani yake na ndani ya misitu yake mikubwa. Nimechimba visima na kunywa maji mageni. Nilikausha mito yote ya Misri kwa nyayo za miguu yangu. Je, hujasikia kwamba nilipanga jambo hili tangu awali? Ninachotekeleza sasa nilikipanga zamani. Nilikuweka uijenge miji yenye ngome kwa rundo la magofu. Wakazi wake wakiwa wameishiwa nguvu, wametishika na kufadhaika. Wamekuwa kama mimea ya shambani, kama majani yasiyo na nguvu, kama majani ya otayo juu ya paa, yakaukavyo kabla ya kukua. Najua kuketi kwako na kuamka kwako, nako kuingia kwako, nayo mipango yako dhidi yangu. Kwa vile umefanya mipango dhidi yangu na nimeusikia ufidhuli wako, nitatia ndoana yangu puani mwako na lijamu yangu kinywani mwako. Nitakurudisha njia ile ile uliojia. Kisha Isaya akamwambia mfalme Hezekia, na hii ndiyo itakuwa ishara kwako Hezekia. Mwaka huu na mwaka ujao mtakula kinachomea chenyewe bila kupandwa. Lakini katika mwaka wa tatu mtapanda na kuvuna mavuno. Mtapanda mizabibu na kula matunda yake. Wale watakaobaki katika ukoo wa Yuda wataongezeka na kuwa wengi, kama vile mti unavyotoa mizizi yake udongoni na kuzaa matunda juu. Maana kutakuwako watu watakaosalia huko Yerusalemu. Naam, huko mlimani Sioni kutakuwako watu wachache watakaosalimika. Maana Mwenyezi Mungu amedhamiria kukamilisha hayo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu asema hivi juu ya mfalme wa Waashuru: hata ingia katika mji huu wala kuupiga mshale wala kuujia kwa ngao wala kuzingira. Atarudi kwa njia ile ile aliyoijia, na wala hata ingia katika mji huu. Ndivyo asemavyo Mwenyezi Mungu. Naam, kwa ajili ya heshima yangu mimi na kwa ajili ya mtumishi wangu Daudi nitaulinda na kuokoa mji huu. Basi usiku huo malaika wa Mwenyezi Mungu aliingia kambini mwa Waashuru na kuwaua watu 100,000. Kulipopambazuka watu wakaamka, hao wote walionekana wakiwa maiti. Kisha Senakeribu mfalme wa Ashuru aliondoka akaenda zake na kukaa Ninewi. Siku moja wakati Senakeribu alipokuwa akiabudu katika nyumba ya Nisroki mungu wake, wanawe wawili Adrameleki na Sharezeli walimuua kwa upanga, alafu wakakimbilia nchini Ararati. Naye Esarihadoni mwanawe akatawala badala yake. Wafalme wa pili, sura ya 20. Wakati huo Hezekia aliugua sana, karibu kufa. Ndipo nabii Isaya mwana wa Amozi alipomwendea na kumwambia, hivi ndivyo anavyosema Mwenyezi Mungu,
panga mambo yako sawasawa katika nyumba yako, kwa kuwa utakufa, hutapona. Hezekia akageukia upande wa ukuta na kumuomba Mwenyezi Mungu akisema, Ee Mwenyezi Mungu, nakusihi ukumbuke jinsi nilivyokutumikia kwa uaminifu na kwa moyo wangu wote na kutenda yaliyo sawa mbele yako. Hezekia akalia kwa uchungu sana. Lakini kabla Isaya hajapita ua wa katikati, neno la Mwenyezi Mungu lilimjia kusema, Rudi ukamwambie Hezekia, mkuu wa watu wa Mwenyezi Mungu. Mimi Mwenyezi Mungu, Mungu wa babu yako Daudi, nimesikia ombi lako na nimeona machozi yako. Nitakuponya na baada ya siku tatu utakwenda katika nyumba ya Mwenyezi Mungu. Nitakuongezea miaka 15 ya kuishi. Nitakuokoa wewe pamoja na mji huu mikononi mwa mfalme wa Ashuru. Nitaulinda mji huu kwa ajili ya heshima yangu mimi na kwa ajili ya mtumishi wangu Daudi. Basi Isaya akasema, Leteni andazi latini mliweke kwenye jipu lake ili apate kupona. Hezekia akamuuliza Isaya, Ni ishara gani ambayo itanionesha kwamba kweli Mwenyezi Mungu ataniponya na katika siku ya tatu nitaweza kwenda katika nyumba ya Mwenyezi Mungu? Isaya akamjibu, Hii itakuwa ishara kwako kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwamba Mwenyezi Mungu atafanya kama alivyo ahidi. Je, kivuli kiende hatua 10 mbele au nyuma? Hezekia akamjibu, Ni rahisi zaidi kivuli kwenda mbele hatua 10. Hebu kirudi nyuma hatua 10. Isaya akamwomba Mwenyezi Mungu, naye Mwenyezi Mungu akafanya kivuli kirudi hatua 10 kwenye ngazi iliyojengwa na Ahazi. Wakati huo mfalme Merodak Baladani, mwana wa Baladani, mfalme wa Babuloni, alisikia kuwa Hezekia alikuwa ameugua na sasa amepona. Akamtumia ujumbe pamoja na zawadi. Basi Hezekia akawakaribisha na kuwaonesha mali yake, nyumba yake ya hazina, fedha, dhahabu, viungo vya kukolezea chakula, mafuta ya thamani na nyumba ya vifaa vyake vyote vya kijeshi na vitu vyote vilivyokuwamo katika bohari zake. Hakukuwa chochote katika ikulu yake au nchi yake ambacho hakuwaonesha. Ndipo nabii Isaya alipomwendea mfalme Hezekia na kumuuliza, Watu hawa wamesema nini? Na wamekujia kutoka wapi? Naye Hezekia akamjibu, Wamenijia kutoka nchi ya mbali. Halafu akamuuliza, Wameona nini katika ikulu yako? Hezekia akamjibu, Wameona yote yaliyomo katika ikulu yangu. Hakuna chochote katika bohari zangu ambacho sikuwaonesha. Ndipo Isaya akamwambia Hezekia, Sikia neno la Mwenyezi Mungu. Tazama, siku zinakuja ambapo vyote vilivyomo nyumbani mwako na vitu vyote walivyokusanya baba zako mpaka wakati huu vitapelekwa mpaka Babuloni. Hakuna kitu chochote kitakachobaki. Ndivyo asemavyo Mwenyezi Mungu. Tena baadhi ya watoto wako wa kiume watapelekwa mateka. Nao watakuwa matowashi katika ikulu ya mfalme wa Babuloni. Naye Hezekia akamwambia Isaya, Neno la Mwenyezi Mungu kama ulivyolisema ni sawa. Alisema hivyo kwani alifikiri, Kwa nini siwe hivyo?
ikiwa kutakuwapo amani na ulinzi katika siku za utawala wangu. Matendo mengine ya Hezekia, ushujaa wake na maelezo juu ya jinsi alivyojenga bwawa na kuchimba mfereji wa kuleta maji mjini, yameandikwa katika kitabu cha mambo ya nyakati za wafalme wa Yuda. Hezekia alifariki, naye Manase mwanawe akatawala mahali pake. Wafalme wa pili, sura ya 21. Manase alikuwa na umri wa miaka 12 alipoanza kutawala Yuda. Akatawala kutoka Yerusalemu kwa muda wa miaka 55. Alitenda maovu mbele ya Mwenyezi Mungu kwa kuiga mienendo miovu ya mataifa ambayo yalifukuzwa na Mwenyezi Mungu wakati watu wake wa Israeli walipokuwa wanaingia nchini. Kwa maana alirekebisha mahali pa kuabudia miungu mingine palipoharibiwa na Hezekia babaye. Akajenga madhabahu za kuabudia Baali na kutengeneza sanamu ya Ashera kama vile alivyofanya Ahabu mfalme wa Israeli. Isitoshe, Manase aliabudu na kutumikia vitu vyote vya mbinguni. Alijenga madhabahu katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, mahali ambapo Mwenyezi Mungu alikuwa amesema, jina langu litaabudiwa katika Yerusalemu. Katika nyua mbili za nyumba ya Mwenyezi Mungu alijenga madhabahu ya kuabudia sayari. Pia alimtoa mwanawe kama sadaka ya kuteketezwa. Alipiga ramli, alibashiri akishirikiana na waaguzi wa mizimu na wachawi. Alitenda maovu mengi mbele ya Mwenyezi Mungu, akamkasirisha. Nayo sanamu ya Ashera aliyoitengeneza akaiweka katika nyumba ambayo Mwenyezi Mungu aliizungumzia mbele ya Daudi na mwanawe Solomoni. Katika nyumba hii na mjini Yerusalemu niliouchagua, ndiko mahali nitakapoabudiwa milele. Na iwapo Waisraeli watajali kutenda yote niliyowaamuru na kufuata sheria zote mtumishi wangu Mose alizowapa, basi sitawaacha wafukuzwe kutoka katika nchi hii ambayo niliwapa babu zao. Lakini hawakusikia, naye Manase aliwafanya watende dhambi zaidi kuliko zile zilizofanywa na mataifa ambayo Mwenyezi Mungu aliyaharibu mbele ya Waisraeli. Ndipo Mwenyezi Mungu alisema kupitia kwa watumishi wake manabii, kwa sababu mfalme amefanya mambo ya kuchukiza, mambo mabaya zaidi ya yale aliyotenda na Waamori waliomtangulia, amewafanya watu wa Yuda pia watende dhambi kwa kutumia sanamu zake. Basi sasa mimi Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli, tazama, nitaleta juu ya Yerusalemu na Yuda msiba ambao hata yeyote atakayesikia atashtuka. Nitauadhibu Yerusalemu kama vile nilivyofanya Samaria na mfalme Ahabu na wazawa wake. Nitafuta Yerusalemu kama mtu afutavyo sahani iliyosafishwa na kuinamisha. Nitawaacha hao watu wa urithi wangu watakaosalia na kuwakabidhi kwa adui zao. Watakuwa mawindo na mateka kwa adui zao wote. Nitawatendea hayo yote kwa sababu wameniasi na kunikasirisha tangu wazee wao walipotoka Misri mpaka leo. Zaidi ya hayo, licha ya dhambi yake alipowakosesha watu wa Yuda, wakafanya dhambi kwa kutenda maovu mbele ya Mwenyezi Mungu, Manase aliwaua watu wengi wasiokuwa na hatia. Damu ilijaa toka upande mmoja mpaka upande mwingine wa Yerusalemu. Matendo mengine ya Manase na yote aliyotenda pamoja na dhambi zake zote yameandikwa katika kitabu cha mambo ya nyakati za wafalme wa Yuda.
Manase alifariki na kuzikwa katika bustani ya nyumba yake mwenyewe, katika bustani ya Uza. Naye Amoni mwanawe akatawala mahali pake. Amoni alikuwa na umri wa miaka 22 alipoanza kutawala. Alitawala miaka 2 huko Yerusalemu. Jina la mama yake ni Meshulemethi binti Haruzi wa Yothba. Alitenda maovu mbele ya Mwenyezi Mungu kama vile Manase baba yake alivyofanya. Alifuata njia yote aliyoiendea baba yake na kutumikia sanamu ambazo baba yake alizitumikia na kuziabudu. Alimwacha Mwenyezi Mungu, Mungu wa babu zake. Hakushika njia ya Mwenyezi Mungu. Baadaye watumishi wa Amoni walikula njama na kumuua katika ikulu yake. Lakini watu wa Yuda wakauawa wote waliomuua Amoni. Kisha watu hao wa Yuda wakamtawaza Yosia mwanawe mahali pake. Matendo mengine yote ya Amoni yameandikwa katika kitabu cha wafalme wa Yuda. Amoni alizikwa kaburini katika bustani ya Uza, na Yosia mwanawe akatawala mahali pake. Wafalme wa pili, sura ya 22. Yosia alikuwa na umri wa miaka 8 alipoanza kutawala huko Yerusalemu. Akatawala kwa miaka 31. Mama yake alikuwa Yedida binti Adaya, mkazi wa mji wa Boskati. Yosia alitenda mema na alimpendeza Mwenyezi Mungu. Alifuata mfano wa mfalme Daudi aliyemtangulia na kushika amri za Mwenyezi Mungu kwa makini. Katika mwaka wa 18 wa utawala wake, mfalme alimtuma katibu Shafani mwana wa Azalia mwana wa Meshulamu katika nyumba ya Mwenyezi Mungu akisema, nenda kwa kuhani mkuu Hilikia ili ahesabu fedha zilizoletwa katika nyumba ya Mwenyezi Mungu ambazo mabawabu walizikusanya kutoka kwa watu, nazo zikabidhiwe hao wanaosimamia marekebisho ya nyumba ya Mwenyezi Mungu kwa kusudi la kuwalipa mafundi wanaofanya marekebisho, maseremala, wajenzi na waashi, na kununua mbao na mawe yaliyochongwa kwa ajili ya kurekebisha nyumba. Watu wanaosimamia ujenzi wasidaiwe kutoa hesabu ya matumizi ya fedha watakazokabidhiwa, kwa sababu wanazitumia kwa uaminifu. Kisha kuhani mkuu Hilkia alimwambia katibu Shafani, nimekipata kitabu cha sheria katika nyumba ya Mwenyezi Mungu. Halafu Hilkia akampatia Shafani kitabu, naye akakisoma. Katibu Shafani alimwendea mfalme na kutoa habari akisema, watumishi wako wametoa fedha zilizopatikana katika nyumba, halafu wamezikabidhi kwa mafundi wanaosimamia marekebisho ya nyumba ya Mwenyezi Mungu. Kisha katibu Shafani akamwambia mfalme, kuhani Hilkia amenipa kitabu. Naye Shafani akakisoma mbele ya mfalme. Mfalme aliposikia maneno ya kitabu cha sheria, alirarua mavazi yake. Mara aliamuru kuhani Hilkia, Ahikamu mwana wa Shafani na Akibori mwana wa Mikaya pamoja na katibu Shafani na Asaya mtumishi wa mfalme akisema, nendeni mkatafute shauri kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa niaba yangu na watu wa Yuda wote kuhusu maneno ya kitabu hiki kilichopatikana, kwa sababu ghadhabu ya Mwenyezi Mungu imewaka juu yetu, maana babu zetu hawakutii maneno ya kitabu hiki na kutimiza yote yaliyoandikwa kutuhusu. Kwa hiyo kuhani Hilkia, Ahikamu, Akibori, Shafani na Asaya wote walikwenda kwa mama mmoja nabii jina lake Hulda, aliyekuwa mke wa Shalumu mwana wa Tikva mwana wa Harhasi mtunza mavazi ya hekalu.
Wakati huo Hulda alikuwa anaishi katika mtaa wa pili wa Yerusalemu. Nao wakazungumza naye. Basi akawaambia, "Hivi ndivyo anavyosema Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli. Mwambie huyo aliyewatuma kwangu, Mwenyezi Mungu anasema hivi, nitaleta uovu juu ya mahali hapa na juu ya wakazi wake kama ilivyo katika kitabu kilichosomwa na mfalme wa Yuda. Kwa sababu wameniacha na kufukizia miungu mingine ubani, ili watu wanikasirishe kwa kazi zote za mikono yao, basi ghadhabu yangu dhidi ya Yerusalemu itawaka na haitaweza kutulizwa. Lakini kuhusu mfalme wa Yuda aliyewatuma kutafuta shauri la Mwenyezi Mungu, mwambie kwamba hivi ndivyo anavyosema Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli, juu ya maneno uliyoyasikia, kwa kuwa umetubu na kunyenyekea mbele yangu, hata umerarua mavazi yako na kulia mbele yangu. Hapo uliposikia niliyosema dhidi ya mahali hapa na dhidi ya wakazi wake, ya kwamba watakuwa ukiwa na laana, nami pia nimekusikia. Kwa hiyo tazama, nitakukusanya pamoja na babu zako, nawe utawekwa kaburini kwa amani. Macho yako hayataona uovu nitakaoleta juu ya mahali hapa." Basi wajumbe wakamletea mfalme Yosia habari hii. Wafalme wa pili, sura ya 23. Kisha mfalme alituma wajumbe, nao wakamkusanyia viongozi wote wa Yuda na wa Yerusalemu. Naye mfalme akaenda katika nyumba ya Mwenyezi Mungu akifuatana na watu wote wa Yuda na wakazi wote wa Yerusalemu na makuhani pamoja na manabii, watu wote wadogo kwa wakubwa. Basi akawasomea maneno ya kitabu cha agano kilichopatikana katika nyumba ya Mwenyezi Mungu. Kisha Yosia alipogeuka aliona makaburi juu ya kilima. Aliagiza mifupa ifukuliwe kutoka makaburi na kuichoma juu ya madhabahu. Basi akayatia najisi madhabahu sawa sawa na neno la Mwenyezi Mungu ambalo mtu wa Mungu alilitangaza, nabii ambaye alitabiri matukio haya. Alafu mfalme aliuliza, "Mnara ninao uona kule ni wa nini?" Nao watu wa mji wakamjibu, "Ni kaburi la mtu wa Mungu ambaye alikuja kutoka Yuda na kutabiri mambo ambayo umeyafanya dhidi ya madhabahu pale Betheli." Naye akaagiza, "Mwache hapo mtu yeyote asiondoe mifupa yake." Kwa hiyo waliacha mifupa yake pamoja na mifupa ya nabii aliyetoka Samaria. Katika kila mji wa Samaria, mfalme Yosia aliharibu mahali pa kuabudia miungu ya uongo palipojengwa na wafalme wa Israeli ili kumkashifu Mwenyezi Mungu. Madhabahu hayo yote aliyaharibu kama vile alivyofanya huko Betheli. Aliwaua makuhani wote wa miungu ya uongo juu ya madhabahu ambapo walitumikia na kuchoma mifupa yao juu ya madhabahu hayo. Kisha alirudi Yerusalemu. Kisha mfalme aliwaamuru watu wote akisema, "Mfanyieni Mwenyezi Mungu, Mungu wenu, Pasaka kama ilivyoandikwa katika kitabu hiki cha agano." Hakuna Pasaka iliyosherehekewa kama hii tangu wakati wa waamuzi waliowaamua wa Israeli, wala wakati wa ufalme wa Israeli au wa Yuda. Lakini katika mwaka wa 18 wa enzi ya Yosia, Pasaka ilisherehekewa kwa heshima ya Mwenyezi Mungu katika Yerusalemu. Wafalme wa pili, sura ya 24. Mfalme wa Misri hakutoka tena nchini kwake, kwa sababu mfalme wa Babuloni aliitwaa na kuimiliki nchi yote iliyokuwa chini ya mfalme wa Misri hapo awali. Tangu kijito cha Misri
mpaka mto Eufrate. Yehoyakini alikuwa na umri wa miaka 18 alipoanza kutawala. Alitawala huko Yerusalemu kwa muda wa miezi 3. Mama yake alikuwa Nehushta binti Elnathani, mkazi wa Yerusalemu. Alitenda maovu mbele ya Mwenyezi Mungu kama aliyoyafanya baba yake. Wakati huo jeshi la Nebukadneza mfalme wa Babiloni lilishambulia mji wa Yerusalemu na kuuzingira. Wakati majeshi yalipokuwa yanauzingira mji, Nebukadneza mwenyewe alikuja Yerusalemu, na Yehoyakini mfalme wa Yuda alijisalimisha kwa mfalme wa Babiloni, yeye mwenyewe pamoja na mama yake, watumishi wake, maofisa na maakida wake. Mfalme wa Babiloni alimchukua mateka katika mwaka wa 8 wa kutawala kwake. Vile vile pia kama Mwenyezi Mungu alivyosema, Nebukadneza alichukua mali yote iliyokuwa ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu na ndani ya ikulu. Alikatakata vyombo vyote vya dhahabu ambavyo Solomoni mfalme wa Israeli alitengeneza. Vyombo hivyo vilikuwa ndani ya hekalu la Mwenyezi Mungu. Alichukua watu wote wa Yerusalemu, wakuu wote, watu wote waliokuwa mashujaa, mateka 10,000 na mafundi wote na wahunzi. Hakuna aliyebaki isipokuwa waliokuwa maskini kabisa nchini. Alimchukua Yehoyakini mpaka Babiloni pamoja na mama yake mfalme, wake za mfalme, maafisa wake na wakuu wa nchi. Wote hao aliwatoa Yerusalemu akawapeleka Babiloni. Nebukadneza alichukua watu mashujaa wa Yuda, jumla yao watu 7,000 pamoja na mafundi hodari na wahunzi 1,000. Wote hawa wakiwa watu wenye nguvu na wakuweza kupigana vitani. Nebukadneza akamtawaza Matania mjomba wake Yehoyakini kuwa mfalme badala yake. Akalibadilisha jina lake kuwa Sedekia. Wafalme wa pili, sura ya 25. Katika siku ya 10 ya mwezi wa 10 wa mwaka wa 9 wa utawala wake Sedekia, Nebukadneza mfalme wa Babiloni alifika na jeshi lake. Akaushambulia mji wa Yerusalemu. Akauzingira na kujenga ngome kuuzunguka. Mji uliendelea kuzingirwa mpaka mwaka wa 11 wa utawala wa Sedekia. Katika siku ya 9 ya mwezi wa 4, njaa ilikuwa kali sana mjini. Hata hapakuwapo chakula chochote kwa ajili ya wakazi wake. Basi sehemu ya ukuta wa mji ilibomolewa, na askari wote wakakimbia wakati wa usiku, wakipitia katika bustani ya mfalme kwenye lango katikati ya kuta mbili. Wakaenda upande wa Araba. Ingawa wa Babiloni walikuwa wameuzunguka mji, lakini jeshi la Wakaldayo lilimfuatia mfalme na kumteka kwenye tambarare za Yeriko, na askari wake wote walimwacha wakatawanyika. Basi Wakaldayo walimteka mfalme, wakampeleka kwa mfalme wa Babiloni huko Ribla, naye akamhukumu. Alafu waliwaua wanao yakiona kwa macho yake mwenyewe, kisha wakamng'oa macho yake. Mwishowe walimfunga kwa pingu, wakampeleka Babiloni. Katika siku ya 7 ya mwezi wa 5 wa mwaka wa 19 wa utawala wa Nebukadneza mfalme wa Babiloni, Nebuzaradani kapteni wa walinzi wa mfalme aliingia Yerusalemu. Aliichoma moto nyumba ya Mwenyezi Mungu, ikulu na nyumba zote za Yerusalemu. Kila nyumba kubwa aliichoma moto. Na askari wote wa Wakaldayo waliokuwa pamoja na kapteni na walinzi wa mfalme walizibomoa kuta zilizozunguka mji wa Yerusalemu. Nebuzaradani kapteni wa walinzi wa mfalme aliwapeleka uhamishoni watu waliokuwa wamebakia mjini,
na wale wote waliokuwa wamejisalimisha kwa mfalme wa Babiloni pamoja na watu wengine wote. Lakini aliacha baadhi ya watu waliokuwa maskini kabisa nchini. Aliwaacha watunze mizabibu na kulima mashamba. Wakaldayo walivunja vipande vipande nguzo za shaba ambazo zilikuwa katika nyumba ya Mwenyezi Mungu pamoja na vikalio vyake. Birika kubwa la shaba nyeusi lililokuwamo katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, wakaichukua shaba nyeusi mpaka Babiloni. Vile vile walichukua vyungu, masepetu, makasi na miiko iliyotumiwa kuchomea ubani na vyombo vingine vyote vya shaba nyeusi vilivyotumiwa katika huduma ya hekalu. Wakachukua na vyetezo na mabakuli. Kapteni wa walinzi wa mfalme alipeleka mbali kila chombo cha dhahabu na kila chombo cha fedha. Shaba yote nyeusi aliyotumia Solomoni kutengeneza zile nguzo mbili, birika lile kubwa na vikalio kwa ajili ya nyumba ya Mwenyezi Mungu haikuweza kupimwa kwa uzito. Kila nguzo ilikuwa na urefu wa mita 8 na juu yake kulikuwa na kichwa cha shaba nyeusi. Urefu wa kila kichwa ulikuwa mita 1.5. Kila kichwa kilizungushiwa mapambo ya makomamanga yote ya shaba nyeusi. Kisha Nebuzaradani, kapteni wa walinzi wa mfalme, alimchukua mateka Seraya kuhani mkuu, Sefania kuhani wa pili, pamoja na maofisa walinda milango watatu. Alimchukua toashi mmoja huko mjini ambaye alikuwa akiwaongoza askari vitani, pamoja na watu watano mashuhuri wa mfalme ambao aliwakuta huko. Vile vile alimchukua katibu wa kamanda mkuu wa jeshi ambaye alitunza kumbukumbu za jeshi, pamoja na watu 60 mashuhuri ambao aliwakuta mjini Yerusalemu. Nebuzaradani, kapteni wa walinzi, aliwachukua watu hao akawapeleka kwa mfalme wa Babiloni huko Ribla. Mfalme Nebukadneza wa Babiloni aliwapiga na kuwaua watu hao huko Ribla katika nchi ya Hamathi. Hivyo watu wa Yuda walichukuliwa mateka nje ya nchi yao. Mfalme Nebukadneza wa Babiloni alimteua Gedalia mwana wa Ahikamu, mjukuu wa Shafani, kuwa mtawala wa watu wote wa Yuda ambao hawakupelekwa Babiloni. Kisha makapteni wote wa majeshi pamoja na watu wao waliposikia kuwa mfalme wa Babiloni alimteua Gedalia kuwa mtawala, walimwendea Gedalia huko Mispa. Watu hao walikuwa Ishmaeli mwana wa Nethania, Yohanani mwana wa Karea, Seraya mwana wa Tanhumethi Mnetofathi, na Yezania mwana wa Maaka. Naye Gedalia aliapa mbele yao na watu wao akasema, "Msiogope kwa sababu ya maofisa wa Wakaldayo. Kaeni nchini mumtumikie mfalme wa Babiloni na mambo yote yatawaendea vema." Mnamo mwezi wa 7, Ishmaeli mwana wa Nethania, mjukuu wa Elishama, aliyekuwa wa ukoo wa kifalme, alifika kwa Gedalia akiandamana na watu 10. Akamshambulia Gedalia akamuua. Vile vile aliwaua Wayahudi na Wakaldayo waliokuwa naye. Halafu Waisraeli wote wadogo na wakubwa pamoja na maofisa wa majeshi waliondoka wakaenda Misri kwa sababu waliwaogopa Wakaldayo. Mnamo mwaka wa 32, Evilu Merodaki mfalme wa Babiloni alipoanza kutawala, mwaka ule ule alimsamehe Yohayakini mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani. Hayo yalitokea katika siku ya 27 ya mwezi wa 12, mwaka wa 37 tangu Yohayakini alipochukuliwa mateka. Aliongea naye vizuri na kumpa nafasi ya heshima kuliko wafalme wengine waliokuwa pamoja naye huko Babiloni. Basi Yehoyakini alibadili mavazi yake ya kifungoni. Kila siku alikuwa anapata daima chakula chake kwa mfalme.
alipatiwa na mfalme mahitaji yake siku kwa siku, maisha yake yote.